Muda ambao mara nyingi mnaamka ni muda gani kwa kwenda kufanya hizo kazi za uchawi? Mara nyingi sana ni kuanzia saa 8 au saa 7. Kuanzia saa 8 au saa 7 kwenda kufanya kazi za uchawi. Na mlio kwenda kujaribu labda kwenda kwenye nyumba za watu ambao wana maombi mkashindwa? Kwa kweli hapana. Umeona bana, kiongozi mwenyewe alikuwa anasema bana, kuna nyumba zingine msio mnaenda bana. Kwanza maana pale tukifika pale makaburini kuna zingine ukiangalia ni kama vile tuseme kama radi hivi maiti hapo. Unaongelea maiti ndio, yaani kwenye kaburi la mtu kuna kama vile kama radi hivi. Kwa kiongozi anasema ndio pale mahali ambapo mjiona chochote, mahali ambapo hamna chochote hamna chochote. Na uchawi wako wewe sawa, ulikuwa unatumika kwa namna gani nyingine? Kwa habari tuseme tu, nataka nakuuliza tu swali kuhusiana na kuchukua nyota za watu. Kwenye kuchukua nyota za watu hapana, maana hapa vile kulikuwa kuna level kwa kila kipindi kuna level chao. Kwa kama sisi ambao tuko labda tu kwenye nyota zilizokuwa tunaenda pale kuchimba makaburi, ila kuna wengine ndo alikuwa anachukua nyota za watu na kuzipeleka huko hivyo. Kwa wengine kwa kama ndo mkuu mwenyewe tuseme labda ni kama vile alikuwa ni kama vile anachukua kafara za watu, ila sisi tulikuwa tuko mkuu alikuwa anachukua kafara za watu, alikuwa anachukua kafara za watu, ila maana mwenyewe alikuwa anafanya mambo yake atuambie sisi. Ninyi mnatumika tu kwenye uchawi. Ushauri wako ni upi kwa watu wa Mungu ili kuweza kukabiliana na wachawi? Sasa wewe saliti kikosi leo, toa siri kwamba ushauri wangu mimi kwa watu ni hivi na hivi na hivi, kwa habari ya hivi vikosi vya wachawi ambao sasa vimeshakuwa vipi. Ushauri wako kwa watu sasa? Mimi ushauri wangu ni watu labda kumrudia labda Mwenyezi Mungu, maana unakuta kwa vile sasa maana wengi sana ni kama vile hawafiki makanisani. Unakuta labda muda mwingi sana wana mambo yao wanatafuta hela nini, lakini habari za Mungu wameziacha nyuma. Ndio maana labda inakuwa ni rahisi sana shetani kumfanyia katika mambo yake. Labda nikuulize swali, kuna wachungaji ambao ni watumishi wa Mungu na mnaweza mkafanikiwa mkafanya mambo yenu, wachungaji kumwombea mtu, yaani kwenda kuchukua nywele au kufanya uchawi. Kuna watumishi wa Mungu ni wachungaji, lakini mna uwezo kwa wao wachungaji, mna uwezo kwenda na mkafanya kazi zetu, na ni watumishi wa Mungu. Mara nyingi wengine alikuwa anaenda na anafanikiwa wao watumishi wa Mungu. Na mara nyingi kwa nini hao watumishi, ni kitu gani ambacho wamekosa ambacho kinapelekea mpaka wachawi wanaweza kaenda wakafanikiwa? Maana unakuta mara nyingi sana wale watumishi wa Mungu kuna wengine labda wenyewe wanaweza kutoa neno la Mungu, lakini wenyewe yani hawako vizuri sana. Ndio maana naona labda ndio inakuwa ndio chanzo. Maana yake wenyewe hawako vizuri sana, hawana mahusiano mazuri, ila kunyumbua labda maombi kwa watu wanakuwa vizuri, lakini wao kama wenyewe wanakuwa wako vizuri kujikuta katika imani. Wewe wale mnawaingia mnafanya mnachotaka. Uliye kufanya kwenda kwa watu aina hiyo hata mmoja? Kwa mimi sijawahi kwenda. Wengine wamekwenda. Mimi nimewahi kwenda na maana kule vile unakuta na kule vile kuna ushuhuda kabisa watu tunatoa ushuhuda kule. Ushuhuda wenu ukoje? Unakuta labda kama mtu kufanikisha labda kwenda kwa mtumishi wa Mungu na kwa kama labda ameenda kwa lengo fulani na kafanikisha, hiyo inakuwa ni kama vile unaongezani cheo, maana inaonekana kama labda ni wewe ni mtu ambaye una nguvu, au unaonekana kama ni wewe unaonekana una nguvu kwamba umefanikiwa kwa kwenda kwa mtumishi wa Mungu na umefika salama pale, na umefika salama na umepiga tu, umefanikisha tukio lako, labda kama ni kuua, kama ni kuharibu au kuiba, umefanikisha na ukaondoka. Kwa hiyo unaongezewa cheo, unaonekana wewe ni shujaa. Kwa hiyo kama shuhuda kabisa. Kwa hiyo kama mnakaanga kikao kabisa, mnajadili mambo yenu kikao kabisa, na vile unamla mtu anataka
kama vile watu na mtu na kule kuna ushuhuda kabisa. Kwa hiyo labda niulize swali langu, sawa? Kazi ya uchawi na kazi ya utumishi wa Mungu ni kazi ambazo zinapingana, yaani kazi ambazo zinapingana kabisa. Ni kama vile watu wanashindana, ni kama kazi ya kushindana, ni kazi ya ushindani. Kwa maanake wale wachawi ni watumishi wa shetani na hawa wengine ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa shetani na watumishi wa Mungu nao wenyewe ni watumishi na wenyewe wana shuhuda zao kwamba tumefanikiwa hivi. Kama watumishi wa Mungu wanapotoa shuhuda, tumefanikiwa kumponya mtu, nao wanatoa shuhuda, tumefanikiwa kumuua mtu au tumefanikiwa kumtia ugonjwa mtu. Kwa hiyo ushuhuda ambao sisi tunatoa kwamba namshukuru Mungu tumefanikiwa, muumini fulani amefanikiwa kupona, na wao wanatoa shuhuda, namshukuru, tunashukuru kwamba tumefanikiwa kumwekea ugonjwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinabombana. Mara ya mwisho unasema mlienda kufukua maiti, si ndio? Kabla hujaja hapa usiku wa kuamkia jana, mlivyoenda kufukua maiti nini mlikuta? Tulikuta tu mwili kama mmoja. Tulikuta tu mwili tukampelekea. Ndio hapo hivyo nikaishia hapo. Unasema kuna siku gani ulisema kwamba umeenda mmefukua kaburi hamkukuta maiti? Ni lini? Ilikuwa ni muda uliopita, ilikuwa ni muda sana. Ndio ilikuwa ni kama vile nilikuwa na mwaka mmoja. Nikakuja hapo. Na nyumbani kuna vitu bado nilikuwa sijui. Nilikuwa nimeenda pale nikakuwa nikakosa. Kuna siku nyingine tunapopata. Na wewe kwanza ulikuwa unapata matatizo gani kipindi wakati uko Likoni? Matatizo gani ambayo ulikuwa unapata ambayo sasa hivi baada ya kuombea umeona matatizo au yao? Kwanza matatizo ambayo nilikuwa napata wakati unatumika kwenye uchawi ulikuwa matatizo gani ambayo lakini nilivyokuombea matatizo yale yameondoka? Matatizo gani yameondoka? Yaani matatizo ni kiuno. Unakuta labda ni mara nyingi sana ni kiuno kinakuwa kinauma mara kwa mara sana. Lakini sasa kiuno kusini kiuno kwa jani inanisikia vizuri hapo na kunifika pale nakuwa najisikia kama vile kama kuna mtu anakusema nini, unakuwa unajisikia kama lakini sasa kichwa kuuma, kichwa kijauma kabisa toka jana, kuanzia jana kichwa kijauma. Lakini sasa jana nikakwambia umpokee Yesu Kristo, umemaanisha kweli kumpokea Yesu Kristo? Ndio, nimemaanisha kabisa. Umemaanisha kweli kuishi maisha anayotaka Yesu? Ndio. Mwenyezi Mungu. Ndio. Na ilikuwa haipiti siku ngapi? Ilikuwa ni kila siku anakuja kuchukua kwenda kwenye uchawi? Hapana. Ilikuwa ni labda katika wiki labda unashinda mara moja na mara nyingine. Kwa katika wiki unaweza kushinda mara moja au mara mbili. Lakini ikiwa kila siku usiku, vitu gani ambavyo mara nyingi kishafika usiku lazima kuna vitu uweze kuviona? Ni vitu gani ambavyo mara nyingi unakuwa yaani usiku mara nyingi lazima uvione? Yaani kwanza usiku kwanza ifike ile mida ya saa 6 usiku yaani kwanza kinamkia kitu cheupe kabisa kinawaka, hata kikiwaka unakuwa unajisikia kama vile kizunguzungu. Hiyo ilikuwa kutokea mara ngapi? Nilikuwa nataka ni labda kama nilikuwa nataka niondoke, nilikuwa kama ishara fulani hapo nikijisikia kizunguzungu kama vile nazimia, ndio najisikia niko huko. Unajikuta huko kwenye uchawi. Uchawi. Na huwa mnasafirije kwenda makaburini? Ndio kama hivyo, yaani unakuwa unajisikia kizunguzungu. Ukishalala tu pale, ukishazimia, ukiamka unajikuta huko. Na ukijikuta kule ni kwamba kabisa unakuwa na mwili wako huo, unakuwa na mwili wa namna gani? Yaani ukifika kule vile yaani kwanza yaani nguo unazovaa ni nyeusi, afu yaani sura yako inabadilika kabisa. Inabadilika na kabisa unajiona ni wewe kabisa hivi. Ndio, unajua ni wewe kabisa. Sio ndoto. Sio ndoto kabisa. Inakuwa ni ukweli kabisa. Na mnafukua kweli kweli. Na mnakuta maiti. Okay, na huku nyumbani kunakuwa na mwili mwingine unakuwa umebaki au unakuwa umepotea umeenda kule? Na hisi maana huku nyumbani lazima kuna mwili unabaki, maana bado tunalala kama wawili. Sasa ule mwili wako umebaki, mtu akijaribu kukuamsha pale unaamka? Hamna, siamki. Hata akikuamsha hivi. Hakuna siku watu wajaribu kukuamsha lakini hawakuweza kukuamsha. Ipo ilikuwa tumechelewa. Umechelewa kurudi. Kama ilikuwa ni saa 12.
Afu na simu tulikuwa tumepanga labda tulikuwa tumepanga na yule rafiki yangu. Kwa tunaenda mahali. Kwa aliniamsha sijaamka. Amekuamsha sana? Ndio. Nilifika muda saa moja ndo nikakumbuka. Ameniambia kwamba nilikuamsha mbona ulikuwa hujaamka? Mimi nikasema mbona hujaniamsha? Ile ulikuwa unajua ukweli? Ndio. Ukumwambia ukweli? Ndio. Kwani kwenye chama cha kichawi hauruhusiwi kusema siri? Hauruhusiwi kabisa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anajua hii siri? Hakuna. Kuna mtu ambaye alikuwa anajua. Ni wewe na Mungu na shetani basi. Wewe na Mungu na shetani. Ndio. Hakuna. Kwa hiyo siri kwa mara kwanza ndio imefichuka huko ndio nikaona. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kuwa ubu na sasa hivi Mungu kupata msikiti. Ndio.